President wetu Uhuru Muigai Kenyatta alitangaza bayana yeye mwenyewe, akasema kuwa serikali ya Jubilee itakuwa na mihula ya miaka 10-10. Na ukumbuke haya ni matamshi ya kiongozi wa nchi. Walisalimiana hivi na Ruto. Walisalimiana hivi na Ruto kumaanisha nchi hii iko na mshikamano. Hii ni bondage ya kiapo. Hiki ni kiapo. Na tafadhali wa Kenya wenzangu, tujiokoe na runoff. Tarehe 9 kila mtu ako na uamuzi wa kutoa maoni yake. Kila mmoja atoke na kura yake. Tusiwe undecided. Wendeni muvoti ule president tulipatiwa na president wetu Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye ni William Ruto Samoei. Rana hii tunaweza kujitoa sisi wenyewe kama wa Kenya. Watoke pale, sio kama vile kanisa imekaa. They do not want their congregation to separate. The politician the same. We need to have direction in each and every country to go forward. Ako na experience ya kuishi na mtu anaitagwa president wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Anajua hatua zote. Kwa hivyo hata akiingia kwa kiti, hii njaa tunayokuza hapa hivi haitakuwa tunaanza kutengeneza mambo kuanzia mwanzo. Yuko katika kiti na bado ni deputy president, na anarani kiti ana aspire kuwa president akiwa kwa deputy president. Ni hesabu gani tunafanya katika nchi? Sisi tunasema hivi. Tunaomba Inspector General of Police or National Police Service, the Principal Secretary Dr. Karanja Kibichu, na Chief Cabinet Secretary Fred Matiang'i wawasaidie sana maskari wetu, haswa wakati huu tunapoelekea kwa uchaguzi, hivi kwamba hakuna mwanasiasa wowote atakuwa akiwaelekeza kufanya kazi.